Joseph Kasein Ngaiseri alizaliwa tarehe 28 mwezi Novemba mwaka 1949 kule kaunti ya Kajiado. Ngaiseri aliwahi kutumika kama mbunge wa Kajiado katika bunge la kitaifa la Kenya kuanzia mwaka 2002 hadi kufikia mwaka 2014 kupitia tiketi ya chama cha ODM, ambapo alijiuzuru na kupokezwa jukumu la kusimamia usalama wa ndani chini ya uongozi wa rais mtukufu Mwai Kibaki. Kabla ya kujitosa kwenye ulingo wa siasa, Ngaiseri aliwahi kuwa kamanda wa majeshi ya Kenya ambako alitumika kwa miaka 22 kabla ya kustaafu mwaka 2002. Na katika mwaka wa 2007, Ngaiseri aliteuliwa kuwa waziri msaidizi wa usalama wa ndani chini ya uongozi wa aliyekuwa rais wakati huo Emilio Mwai Kibaki hadi kufikia mwaka 2013. Mnamo tarehe 2 mwezi Disemba mwaka 2014, Ngaiseri aliteuliwa na rais wa sasa Uhuru Muigai Kenyatta kuwa waziri wa usalama wa ndani ili kuchukua nafasi ya Joseph Olengo ambaye alijiuzuru kutokana na mwiba wa mashambulizi ya kigaidi ambao ulionekana kumdunga kila kuchao. I have today nominated the Honorable Major General retired Joseph Ngaiseri as a new Cabinet Secretary for Interior and Coordination of National Government. Forgive me this opportunity first to thank the President, if what is happening is true. Ngaiseri ameaga dunia usiku kwa mkia leo baada ya kukimbizwa katika hospitali ya Karen ambapo alikuwa anafanyiwa ukaguzi wa kiafya. Mwili wa marehemu umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee hapa jijini Nairobi. Mwenyezi Mungu aifariji familia ya mwenda zake na ailaze roho yake pema peponi.